Habari mtumiaji wa app ya Sam Studio Sizoni Cinema. Leo nakuelekeza namna gani unaweza kudownload faili za Mega. Fungua WhatsApp, tafuta Mega, faili za Mega. This one. Code Covenant 4451. Open. Hapa kuna open in browser, kuna open in Mega app. Kama unayo app basi utumia Mega app, ila kama hapo una basi utumia open in browser. Open natumia open in browser. Mafaili yanafunguka kama yanavyoonekana hapo, 44, 45, 46, 47 mpaka 51. Mfano nataka kuchukua 47, 47. Void covenant 47. Ajadili. Abofya vidoti vitatu. Nakuletea play video au download, kwa mimi naamua na download. Ukitaka ku play online basi ta play, ila nataka ku download konta download. Download. Nakuletea Void generate hapo Raja DJ. Na download, kuna open in Mega app, kwa mimi ta download na click download. So ina download kama inavyoonekana. Hello. Hapo ina download. Hapa inategemea na speed ya internet yako. Kwa kama una internet ambayo iko na kasi itachukua muda mfupi tu, ila kama internet yako iko slow basi pia ita download slow. Naam. 81, 90, 101. Kwa download incomplete. Kwa unaweza ka open utumia pair yako mwenyewe unaojua. Hapa mzigo tayari upo. Nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naweza kuingia kwenye jeshi na kazi ifanyike mapema. Mtoto kwa ajili ya makosa aliyofanya baba. Thanks for watching. Unaweza ukashare, like, whatever.